mtu amenipigia simu sana. Sasa ni missed calls hii asubuhi yote saa 10 ya asubuhi. Hata simu chui. Chukua simu stranger, wewe chukua simu. Hello. Habari ya asubuhi? Ni nyabukia naongea hapa, naongea na nani? Jutasi. Jutasi sikali yote ama nani? Sasa Jutasi, wewe mimi hata sikujui unanipigia simu hii asubuhi yote saa 10, hata huwezi jua kama mtu ameolewa ama ataolewa, huwezi jua mtu akuna nani anafanya nini hii asubuhi yote, si ukue na adabu suali. Namba yangu Jutasi umetoa wapi sababu huko kwa contact list yangu? Kwa grupu ya matanga Jutasi umetoa namba yangu kwa grupu ya matanga? Eba ngo tabi ninche nguwele. Nauliza wamekuambia mimi ndio mkufi. Yaani mimi ndio bibi ya marehemu. Na ni nini unanisumbua? Mimi si tresara ama secretary, nyomenda ndio tresara na secretary wa hiyo matanga. Pesa sote zero ngoli, pesa sote zero ngoli sinatumwa kwake. Nasema hiyo ngoli ni ile uti wa kisiwa natoanga kwa matanga wakati mtu amekufa. Pesa sote sinatumwa huko kwa nyomenda. Ni nini unataka? Hey, wote nje ngo chikobeke ya neli toka sama chumali au chukulimo boina. Aweli mungi kisi sangapi, naulisa mimi ndio naenda kugawa biribiri na ndisi kwa wale watu wenye wadanda kuchimba kaburi. Na ni nini unanisumbua asubuhi hii yote? Niko na deni ama nilikuwa na deni ya marehemu? Ati umenipenda? Yaani Judas nikuulize. Yaani mpaka umeacha kusaliti Yesu, siku hizi unasaliti wakufi? Si hii ni kusaliti marehemu mpaka kwa grupu zake za matanga? Yaani wengine wakifiri painfully, emotionally, painfully, deadingly, crying. You are here feelingly, romantically, emotionally, sexually attached. Mpaka kwa grupu za matanga, wewe hauna aibu? Yes, hii ni kusaliti wakufi. Do you think marehemu wili arao asi this marriage tugiro? Si tutakuwa tu tunafika tunarara usiku anatukujia na sema this marriage was meant in my wedding. This marriage was the wale wenye wanasimamia harusi, wale mabadili. Si itakuwa ni yeye amesimamia sababu tumependana siku yake ya matanga na tumependana kwa grupu zake za matanga. Does your right ventricle rend you kitu ina pambingi damu ya upendo, right ventricle, so you what? Does he know where to pump rough blood and crying blood in deading people? Does he know it's work? Si ufunze feeling sako respect. Judas, stop.